Tunaona morale morale iko mingi kwa nini? We morale iko mingi kwani tuko ba kongolele ba kongomani wa damu. Manake hata hakuna kitu atakukua kitu tuko tayari kwa kupiganisha juu ya udongo wa babu zetu. Sasa mnapiganisha watu gani? Bo sie ya kwanza ni kupiganisha ule mtu ambaye anatufungia mpaka. Tusivuke unagana, tusifike Ndamugenga, tusifike huko ndiko tuko napigana mpaka Kibumba. Sasa kwa sasa adui wenu ni nani? Kwa sasa adui wetu ni Mtusi na Muganda ndio adui wetu ambaye tuko nafatana naye. Na yule ambaye atachangia franga za adui kwa kutupiganisha kwa hii udongo wetu wa Kongo. Na mkipigana mnapiganisha nini? Mnatumikisha vifaa gani? Sisi tukapigana tuko na vitu ambao wazee wetu walituachia kwani udongo isiendelee kubebewa na adui. Tuko na vifaa ambao walituachia, tunatumikisha msheledi, tunatumikisha hata muti, tunatumikisha na bila ambao watatuongoza tutumikishe. Notama parisama tulipiga Kibumba, Gezi tulikuwa piga Bunagana, Ndamugenga, Chengereo. Tuko tumikisha tu hiyo kidogo yenye tulikuwa nayo. Sasa tunaona morale iko mingi, inatokana na nini? Morale kukua na mingi inatokana na kuona gisi adui iko naendelea kujijenga na sisi tuko naendelea kujijenga. Donge tuko na morale kuonyesha ke hatuwaogope na kuonyesha kama hata waendelee na hivi vitu vyao hakuna hata kipande hata nusu ya Kongo ambayo itaendaka. Na vipi kuhusu EAC mnaiona namna gani? Nafanya kazi yao. Kuhusu EAC haitumike gisi ifanyavyo. Pahali akuita tawe ya se, wangetaka ata wasasisi, fari, pari wazalendu, kwani periodi ambele tulikuwa tumika kwa mishenese, me. Kwa sasa wanasema kila watu wakwena jinao, njo vile tunatumika kujina ya fari, force d'action rapide. Sisi tunatumika kushinda tana wao. Hao walikuya kupromenade, walikuya muvizite, ikosa vizite, walikuya vizite Kongo. Hawana kazi huko kabisa. Kwa kumalizia tumesikia rais wa Kenya anasema wale watu wabilitumika na wanasema bataendelea mpaka Kongo mpaka siku itapata jeshi. Kwa nini mnasema nini? Haiko kusema Kongo nakosa jeshi. Ila ni hiyo mapolitiki ya hiyo mainji za inji. Zile mainji nyigeni. Njosi kwa tulitea wengine. Kongo iko na jeshi ambayo nenea. Na Kongo iko na wenye nayo njo wa ijana ambao wanajitolea humu leo kwa kupigania Kongo. Kongo iko na kabisa na wajeshi wa kuenea. Kamanda, kwa kumalizia, jana tumeona Rais Tshisekedi alikutana na wengine huko Luanda. Rais wengine walikuwa wameongelea mambo tena kuhusu security huko mweste. Na kuna siku chache inawezekana kutakuwa wengine wajeshi ambao watakuja. Nyinyi mko tayari kuwapokea? Wanasema wajeshi wa SADC. Hapana, sisi hatuko tayari kupokea jeshi kutoka nje ya nchi. Kwani tuko na jeshi za kuenea. Sisi kabisa tunajaminia na tuko jeshi za kuenea. Ila nchi zingine, nchi nyingine ndio ziko natutilia ile mapolitiki, ndio ziko acha president haweze decide peke. Wiko nakuwa kama wanatamuongoza, wanakuwa kama wanatamusukuma. Ila iko tuko na jeshi za kuenea kabisa na hakuna kitu kitashindikana hapa Kongo. Akajipatia vile vitu ku responsibility kwake. Ni nani anasaidia sababu mnasema kwamba mnuna? Sisi tunajaminia ni sisi peke kwani tuko wa Kongomani. Sisi tulianza kuzaliwa hapa mpaka kwa sasa tuko wa Kongomani. Hakuna manezi tusaidia, tuko na mashamba.
tuko na kila kitu kenye kinapasha tusaidia ni sisi peke. Tunajua tuko njaa sai, tunaenda tunalima, tunatusha ile ile kiazi kidogo, tunajisaidia nayo bora tu adui asitu asitu tu, tu profite mu mu désordre ncho vile. Afande nyinyi mnasema nini? Tunatumika na population ambao vitu ambao population ilikuwa ni na sisi tulikuwa population mbele tukoe majeshi. Vitu ambao population itasema kwani ni hao ndio wanatuambia kila kitu ambacho kinaendeka. Kitu ambao population itasema ikasema jeshi haya asiende antuka tuko tayari kwa ile kitu inapashwa tu ikaenda. Kwani depo wafikie huko hakuna kitu wala kisho fulani ambao washafaa wanakuja au ni kukula tu ni kuikala na kulala. Hiyo tu ni hao na mapromenade. Ni hakuna kisho tusha ya tusha sema tuseme ha, hii ni jeshi haya sema ifaa hapana ni bali kuja tafuta wanawake wanawake ndio ndio yao vile. Tuseme akosa kwa kumalizia samani. Sasa tunaona morale mko nayo. Mnaoga mnawaza M23 inaweza kuya kikuchukua mji wa Goma ndio maana mnajitayarisha. Saa zote. Mnabaki mnokijitayarisha. Sio kama mji wa Goma kwani sisi Fire Force d'Action Rapide hatukuanzia Goma tu. Sisi tulianzia Unagana wakati tulisikia adui ameingia Unagana. Kama ulisikia wajene waliingia ni sisi ndio tuliingia Force d'Action Rapide Fire. Tukapigana nao kuanzia Mantamugenga, Mabunagana, Machengereo, Mama Tebe. Mupaka balikia tosha kulini defro, tukakua sawa mbao tunagabulana. Ndiyo tukabula, wengine hapa hivi sasa, wengine wiko kotea Goma, wiko sehemu za Goma. Sisi objektifu yetu ni adui atoke aende. Donge tuko mwoperasyo wanaita mbele mbele yao, hadi kwao. Ndiyo operasyo yetu sisi, kwa Force d'Action Rapide. Asante. Majina? Kwa majina wanaita Sheribe Kimanuka, le general. Force d'action rapide merci asante jo balobaki ke biso tokei me bino il faut baba te la pona ikolo esko luleng ni bozali ko bunda muko na bozo buna ninge nini mnako pa nini bozo buna nini biso ko biso to bunda to bunda kaka na machete kaka isa kaka na ba pouvoir obatike la ki biso to sana ango tozana ngo ataso kina kufi lelo me peti na ngai ye pe akobunda pona ikolo siko tolo ba mapinga to pe ba soda ba president tata mokonje ikolo kondi mokati Felix Tshisekedi ayolo ba ba ifo ba ya susu bino bozana kosa ba ya to pe ba ya ah ba to ba soda ba bamboka ba bamboka mosusu ba pa ya wana ba ba ya te biso toza kaka na force na biso biso donc de toza wa tozana force na biso ba ya te bazo ya kaka pona ba promenade na bango kaka bazo kaka bana basi nde biloko na bango ba usala kaka na vile na Goma to mona bango to mona ngoti siko iloni boko singa na tata mokonzi kol kon demokratike bo tata mokonzi ya demokratike Felix Tshilombo il faut to il faut ya kaka to solo la ezaka kabiso nde to kosove kaka pei oyo pe ba étranger te ezaka kabiso bana mabeleo nde to kosove ngoti. Merci. Merci. République démocratique du Congo, province du Nord Kivu, Force d'action rapide bar Ouazalendo. Déclaration numéro 002 bar W bar cellule de communication bar 2023. Objet indignation. Vu la constitution de notre pays, la République démocratique du Congo, à son article 63, vu l'appel du chef de l'État à la mobilisation massive contre l'agression rwandaise aux terroristes du sol congolais, vu les accords de Nairobi instituant les terroristes du M23 appuyés par les Rwanda et l'Ouganda, à déposer les armes contre l'agression du territoire congolais, vu les accords de Nairobi instituant les terroristes du M23, appuyés par le Rwanda, l'Ouganda, à déposer les armes, nous, FARC, Force d'action rapide, bar Ouazalendo, sommes indignés de ce qui suit. 1.
Depuis que nous sommes décidés de prendre les armes pour défendre notre pays contre l'agression, avons constaté une méfiance de la part du gouvernement. 2. Constatons une menace des groupes rebelles qui ont maîtrisé la population pendant beaucoup d'années au nord Kivu. En effet, nous dénonçons l'arrestation arbitraire du colonel du mouvement phare Bar Wazalendu déployé vers l'axe Mabenga-Nyakakoma par le général autoproclamé Kabido. Notre élément nommé au nom de Kasereka Célestin a été arrêté par les hommes du général autoproclamé Kabido. Ainsi, nous demandons l'implication du gouvernement dans la libération immédiate de notre compagnon d'élite dans un bref délai de 24 heures. Dans le cas contraire, ce qui tient notre compagnon d'élite sera responsable de la décision qui sera prise par la direction politique et l'état-major du mouvement phare Bar Wazalendu. Fait à Goma, à Kanyangoma, le 28 juin 2023, signé par le général de brigade Cheribe Timanuka. Je dis et je vous remercie. Kwa Kiswahili. Kwa Swahili, tunasema kufatana na inji na katiba ya inji yetu kwa kipengele yake ya 63 ambayo inapatia kila mkongomani mamlaka ya kuweza kuchunga mipaka ya inji yake. Na kuona mwito wa President la République Démocratique du Congo kusema kila yote ambayo ni kijana aweze kushimama na kuchunga mipaka kulingana na gisi Munyarwanda ama Muganda ameweza kukia tuagrese. Kufatana hiyo yote, sisi vijana tangu tulianza vita tangu Bunagana, tumeona viongozi wa guvernema wamezinyamazia, hawakuleta msaada wote kwetu sisi kama FAR. Na kwa hiyo, tumekutana kolonele wetu Kasereka Celeste amekamatiwa na wanamemba wa kikundi cha generale ambao anajiita generale Kabido muakse ya Binza na Mabenga. Kwa hiyo tunambia guvernema yetu ikemate responsabilite zake kuona gisi huyu anaweza kuwa libere mudele ya 24 heures. Na asipokuwa libere, mipango yetu itakamatiwa na etat major ya FAR, wao wenyewe wataviasime. Asante. Ndio awali tulikuwa tunafahamu kwamba mlikuwa kwenye uongozi ambao ni umoja ambao tulikuwa tunawajua kama Wazalendo. Kwa sasa tunaona kwamba tunaweza kusema kwamba kuna mnaelekea kwenye mgawanyiko kati ya makundi yenu ya kizalendo au sio? Hapo hatujagawanyika. Lakini kuna wale mabandia ambao wamenyanyasa raia tangu zamani. Na hao watu ambao wamebeba mizigo mingi yenye sisi kama fare hatuwezi tukachangia. Ndio kwa maana tunasema yote ambayo anapigana na adui na iko juu kulinda ulinzi wa inji, haiko mwale watu ambao wanasema wanaweza wakatugawanya. Sisi kama mouvement phare force d'action rapide Bar Wazalendu hatujawahi gawanyika. Ni huyu adui ambao amependa kula pesa za adui, yani M23 ndio anapenda lete hii mugawanyiko ndani ya Wazalendo. Na kwa majina tunaweza kutambua basi. Kwa majina mimi ni Jamari kama porte-parole wa mouvement FAR. Jamari nani? Jamari Kahangiro. Asante. Ndugu Jamari, je, mnaendelea husiana na vingine vikundi vya Wazalendo Masisi, sijui Ruchuru na penginepo?
Ndiyo kuna vikundi ambao tunawasiliana, ila kuna hal, wale ambao wameungana na adui wanaweza tumikisha njama za adui kuweza kuya tugabula. Wala hata siku moja wale tulishimama tukisema tunapigania udongo wetu, hatuwe tukawasiliana nao. Lakini yule ambao amesimama kupigana na huyu adui, sheri tutawasiliana naye. Ande kuna mkuse tokoi ba bosenga ni bozaini na ngumu kwa malelo. Moko malelo ndenge omoni kato tozawa sepona kaka pei na biso. Pei oyo bakoko batika kibiso. Sikoyo oyo tolo ba ezana ndenge gouvernement ezui responsabilite na ete. Pone keto bandaka la gouvernement eye komisunga eye kosunga biso te. Na ero to déclarer pour nande kona biso kolena biso bazuye pa na kibirizi oba babenga ka colonel Celeste Kasereka ndeto ke bisaka ka o général autoproclamé Kabido soy alache mutu na biso te awa da 48 heures oiko salema akomona yango kaka. Ce que vous avez pour vous, c'est que vous avez dit que le gouvernement est saligné. Le gouvernement est responsable. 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 Ti toko misaka munyarwanda pai naye ti toko msa muganda pai naye monguna nyoso azalika kana na mabeleka ka ya Kongo toko bundisa ye ti nasuka tozaka ka elongo na far de so far de ce ezuka ka responsabilité na bango toko continue kaka ko collaborer ndeko na kombo okobisa biso kombo bingami awa to na kombo moko ebenga makaye zaka ya general mumeza ka far general na biso babenga kaka Sheribe Kimanuka wande kombo ebenga makakaka. Yumoko za bongo mulobeli tobe porte-parole komo nao? Bon, nga kombo na ngai babenga ka Jean-Marie Kangiru. Matondo minde ko. Merci journaliste. Alors, simi ton sini. Mabili matondo. Kwa simile nangi. Sikutsina. Maraba.